Hey, na saa zingine mwachange kujifanya mko wazima sana. Siku moja tu amuka amu unacheza bano, you know? Siku ingine tu amuka amu unalala kwa nyasi kama mtoto. Siku ingine tu amuka tu amu kotokoyanie mandoro, you know? Siku moja tu amuka amu unaenda tu unanunua wawao zako. Nimekumbuka wawao. Ununue tu chemshe ukule ukiwatch movie. Hii sitabia kukula movie na popcorns. Kula movie na wawao, you know? Yeah, just chill. Wacha kujifanya mtu mzima sana. Mmekuwa wazima mpaka mumeboeka. Maisha imekosa utamu, you know? Sometimes the sweet things of life are in those things that look childish. Hapo ndo that's where you rejuvenate yourself, you know? Eh, hata ufalme wa Mungu tumeambiwa ni watoto. Ninyi mnajifanya watu wazima sana. Mutaionea view sasa ufalme wa biguni. Acheni sisi watoto tuendelee kuishi huku. Tutakuwa tunatembea tu na utoto wetu, tunaguza Abraham. Michael naye ananiambia kuja na hapa. Hebu hata kidogo nimeitwa na David ameniambia twende anichomeka nyama na hapo. Mbaye.